Moto umewaka! Moto umewaka! Moto umewaka tena! Lile wimbi kubwa la ukombozi, uponyaji pamoja na miujiza sasa linaingia mpaka katika mji wa Embul-bul Town, na mkutano mkubwa wa Injili wa Easter Restoration Crusade. Ni mtumishi wa Mungu mwenye neema aliyejaa upako, Prophet Jackson Mololo wa Prophetic Chapel Ministry Nairobi, anakukaribisha kwenye mkutano mkubwa wa kurejesha vilivyopotea, yaani Easter Restoration Crusade, utakaofanyika Embul-bul Town katika uwanja wa Kasoro Bahari Grounds karibu na Embul-bul Primary School. Ni siku 3 kuanzia tarehe 7 mwezi Aprili hadi tarehe 9 mwezi Aprili mwaka 2023. Muda ni kuanzia saa 10 kamili ya jioni kila siku. Leo ninaotanga nikiona manyoka. Manyoka. Other times naona nikipata accident. Nyoka! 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 Kimbia! Toka ndani! Kiatu! Asha! Diaya! Waimbaji mbalimbali watakuwepo: Caxton Mutambu, Femi Kerubo, Steven Kasolo pamoja na Embarambamba. Leteni wagonjwa wanaosumbuliwa na mapepo, ndoto mbaya usiku, ukosefu wa kazi, ndoa, nyote mtaombewa na kufunguliwa. Usikose mkutano huo mkubwa wa Injili wa Easter Restoration Crusade kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 9 mwezi Aprili, Embul-bul Town na Prophet Jackson Mololo. Njoo upokee muujiza wako. Watu wa dini zote mnakaribishwa.